Samahani dadangu kwa kukusimamisha hapa. Bila samahani. Naomba nisamehe sana, ila lengo la kukusimamisha hapa dadangu, nilikuwa nahitaji msaada wako. Kuna ndugu yangu namtafuta, ila mpaka sasa sijafanikiwa kumpata. Naomba unisaidie ndugu yangu, nisaidie sana. Ni muda mrefu sana ametoka nyumbani kijijini, mpaka leo hajarudi. Kwa bahati mbaya ndugu yangu alitoka nyumbani akiwa bado mdogo sana, na hata mimi nilikuwa bado mdogo. Mpaka sasa simfahamu na hata mawasiliano yake sina, ila nakuomba unisaidie sana dadangu. Mimi nimetokea Mwanza. Kweli jijini umtafute mtu bila simu, alafu mtu mwenyewe umfahamu, utampata kweli kiurahisi? Hata ungekuwa na simu au ungekuwa unamfahamu kidogo afadhali, lakini huna chochote hapa, hata sijui tunaanzia wapi. Sasa nikuombe kitu kimoja, mimi nafanya biashara zangu pale za mantili na mgahawa wangu pale. Wewe huko sijui unaelekea wapi saa hizi? Sasa sikiliza, wewe nenda huko unakoenda, alafu kisha toka huko uje pale mbele kukunja kulia pale kuna mgahawa wangu, uje pale. Nenda kwanza huko alafu urudi uje pale. Umeona pale kwenye ile kona ile? Mgahawa unakunja kulia hivi. Mgahawa uko pale mbele. Wewe njoo utanikuta mimi pale. Alafu nitajua mimi nakusaidia vipi au tunasaidiana vipi. Sawa? Brother, samahani kaka kwa kusimamisha hapa. Bila samahani. Najua nakupotezea muda wako, lakini nisamehe sana ndugu yangu. Lengo la kukusimamisha hapa ndugu yangu, nilikuwa nahitaji unisaidie mawasiliano tu. Maana nimekuja Dar es Salaam kumtafuta ndugu yangu. Ni mwezi sasa unakaribia, sijafanikiwa kumpata. Nahitaji kuwasiliana tu na mjomba, nimwambie kuwa nishafika na bado sijafanikiwa kumpata ndugu yangu. Sawa, lakini kwa swala la simu kwa wazima haitawezekana. Kama kuna jambo lingine naweza kukusaidia. Kwa swala la simu hapana. Nakuomba ndugu yangu. Mimi ni mwanamume mwenzako. Nina shida, napitia shida sana ndugu yangu. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie ndugu yangu. Mimi ni mwanamume mwenzako. Ni muda mrefu sana niko hapa. Kama kuna jambo lingine sawa, nitakusaidia. Lakini kwa swala la simu napitia shida sana ndugu yangu. Naomba unisaidie. Najua wewe ni mwanamume mwenzako. Lakini kwa swala hilo nishanigharimu. Kwa hiyo bado na kumbukumbu mbaya na swala hilo. Kwa hiyo kiukweli sitaweza kuwasema. Kama kuna jambo lingine ambalo naweza kukusaidia, sawa. Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Pia mimi ni mwanaume. Siwezi kuficha hisia zangu na aibu yangu, siwezi kuificha. Lakini pia kama inawezekana, hapa nilipo ndugu yangu toka jana sija. Sawa, kwa swala hilo kidogo naweza kukusaidia. Lakini kwa swala la simu
hata nini naweza kutosha. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Kwa sababu usijali. Mambo ya kawaida sana. Ila nikushauri kitu kimoja kama mwanaume mwenzangu. Hapa ni mjini. Jitahidi sana tafuta kazi, fanya kazi. Hiyo kazi ya mtu wa kiume kuombaomba, hapana. Maana hapa mjini kuna mambo mengi ya ajabu, kwa sababu kitachokukuta kisije kitakuwa kikubwa sana katika maisha yako. Yaani nashofia wewe utapigwa mamso vibaya mno. Najua utajiuliza mamso ni nini, ila nimepunguza kwa maneno, utapigwa mamso ndugu yangu. Fanya kazi. Hii yangu ni hayo. Nashukuru ndugu yangu. Asante sana. Samahani dada yangu. Mimi nina shida dada yangu. Naomba unisaidie. Wakati nashuka kwenye gari nilikuwa na begi, pia nilikuwa na simu. Lakini nimeibiwa dada yangu. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mawasiliano tu. Niweze kuwasiliana na ndugu zangu niwaambie kama nimefika. Maana toka niliposhuka pale kwenye gari niliibiwa kila kitu. Sina hata mawasiliano. Huko nilikotoka sijui hata ndugu zangu nawasiliana nao vipi ili niwaambie kama nimefika. Nilikuwa na begi pamoja na simu. Vyote nimeibiwa. Naomba unisaidie dada. Nimekuja kumtafuta ndugu yangu. Sina hata pa kwenda. Sina hata pa kula. Hata pa kulala pia. Unatokea wapi na unaishi wapi? Tokea Mwanza. Umekuja da kufanya nini? Nimekuja kumtafuta ndugu yangu. Huyo ndugu yako anaishi wapi? Kwa bahati mbaya sijui hata anakaa wapi na hata simjui. Maana tangu wazazi walipofariki yeye aliondoka akiwa mdogo sana. Na mimi kule nakaa nateseka, sina hata kazi ya kufanya. Ila nikasikia kwamba yuko hapa Dar es Salaam, ndio maana nimekuja kumtafuta. Oho, hivi wewe Dar ilivyokuwa kubwa hii. Utoke kijijini kuja tu hapa Dar kumtafuta ndugu yako ambaye hujui anaishi wapi. Huna simu na kikubwa pia unasema haumfahamu. Hivi kakaangu unajitambua kweli? Wewe utakuwa mwizi wewe. Eti umekuja kumtafuta ndugu yako. Hauna hata simu. Bora hata ungekuwa na simu ungekuwa unafuu. Unajitambua wewe? Nisaidie dada. Au ndio wezi wale ndio nyinyi? Hapana dada yangu, mimi sio mwizi. Wewe mwizi wewe utakuwa. Wewe unakuja kuwatapeli watu wewe. Hapana dada yangu. Hebu niondokee. Wewe twende wewe. Hapana dada yangu, mimi sio mwizi. Wewe ishia hapo asije mume wangu akanikuta hapo. Wewe twende, huyu mwizi huyu. Naomba nisaidie dada yangu, nisaidie. Vipi? Poa.
mambo? Safi, mzima? Mimi mzima, niambie. Safi. Vipi shoga yangu? Poa, niambie. Safi, za kwako? Za kwangu nzuri. Haya, mnatoka wapi sasa hivi wewe na mwana? Tumetoka hivi tunaelekea hivi. Sijui wewe mwenzetu. Mimi nimetoka huko kutafuta mboga. Na sasa hivi jua hili nakwambia limekuwa kali, mwenyewe sijamkuta. Umechelewa? Nimechelewa. Jua kali hilo hatari. Shoga yangu. Nilikopo na ubuyu nitaka nikwambie, yani umenikaa hapa mdogo wangu. Si unanijua tena? Mwenzangu nitaka nikwambie hivi nimepata mwanaume. Wewe. Anataka kuoa? Sio ananioa, nataka tuishi leo kesho. Una uhakika naye? Unamwamini? Shoga yangu nimemchunguza. Nimemchunguza huyo mwanaume ninavyokuambia. Mpaka nimejua kwamba huyu ni wa kuishi naye, na ndio maana nakwambia angekopoa kupita pita nisingekwambia. Na tumeongea, yani yupo lazima niishi naye leo kesho. Siku nyingine ukisikia mdogo wako sasa hivi nipo kwangu dadangu uje ule ugali. Ila uangalie shoga yangu, wanaume wenyewe wamekuwa matapeli sasa hivi. Acha, yani ni matapeli hakuna. Niachie tu kaka toto. Nikapiga makofi kwenye mkono yenyewe hata akajai. Kaona kwanza sura yake ile. Tuondoke. Yaani, na mngejaribu kunipiga muone. Kumbe nyinyi hamumjui babangu mdogo vizuri nyinyi. Waangalie. Migume baba! Utazani stiki za chipsi. Yaani wewe, tukukamata mtoto wewe. Toi kamata. Emnendeni kuangalie.